Barua ya kocha namba 131, jinsi ya kuvunja kila aina ya laana kwenye maisha yako. Rafiki yangu mpendwa, kuna mambo ambayo huwa yanajirudia kwenye maisha yetu mara kwa mara, na tunadhani kwamba huenda ni laana au ni mikosi au chochote kile. Kwa mfano, umeanza biashara moja, haijaenda vizuri, umeifunga au umekufa, unaenda kuanza biashara nyingine, mambo yanajirudia yale yale. Labda ni kazi unafanya kazi aina fulani, haiendi vizuri, unachana nayo, ndio kwenye kazi nyingine, mambo yanakuwa ni yale yale. Au hata ni mahusiano, wakati mwingine umekuwa na mahusiano ya aina yote ile, inaweza kuwa kirafiki, ya kimapenzi, ya kindoa, yakashindikana, kaenda kwingine, mambo yakawa ni yale yale. Mambo yanapokuwa yanajirudia kwa namna hii, watu wengi hudhani kwamba wana laana, na mkosi, wana bahati mbaya na mengine mengi. Lakini ukweli halisi ni kwamba kile ambacho wengi wanaita laana, wanaita bahati mbaya, wanaita mikosi, kinatokana na vitu vikubwa vitatu ambavyo nataka uvielewe kwenye barua hii na uvifanyie kazi ili maisha yako yaweze kubadilika moja kwa moja. Kitu cha kwanza ni tabia ambazo mtu umejengea. Tunasema tunajenga tabia, halafu tabia zinatujenga. Kwa hiyo mwanzo unaanza kufanya kitu, halafu baadaye vinakuwa ndo maisha yako. Tabia ni ngumu kujenga, lakini ni ngumu zaidi kuvunja. Kwa hiyo unajikuta kwamba kila wakati unapokuwa katika nyakati yote ile ngumu, yenye msongo na kadhalika, kinachokutawala ni tabia zako. Ndio maana utajikuta unaweza kuanza biashara kwa ni nzuri, lakini ukikata ni ugumu unaacha. Au kazi unaona ni nzuri mwanzoni, lakini baadaye msongo ukiwepo inakusumbua. Au mahusiano unaanza vizuri mwanzoni, lakini inapotokea changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye kila mahusiano, wewe unakimbia, unaacha. Kwa hiyo unapojikuta unarudia kwenye mambo yale yale, chunguza tabia zako. Ni tabia gani ambazo zinazalisha kitu ambacho kinajirudia, na utaona ni wapi kuanza kubadilisha. Kitu cha pili ni kukosa mipaka. Wakati mwingine tunasema ndio kwa vitu ambavyo tulipaswa tuseme hapana, kwa sababu hatudhubutu kusema hapana, kwa sababu hatuna mipaka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unakubaliana na vitu hata kama ndani yako hauvitaki, hauvikubali, na hili linakuchosha, na hili linakufanya uwe na msongo wakati wote, usijisikie vizuri, kwa sababu tu unaogopa kusema hapana kwenye jambo, au unaogopa kumkatalia mtu, au unaogopa kuweka mipaka, kuonyesha kwamba mambo yanatakiwa yaishi hapa. Lakini jambo la tatu ambalo ni kubwa sana ni kukosa ujuzi. Kitu chote ambacho kinakushinda, ambacho unakwama, sababu kubwa ni moja tu: kuna kitu ambacho hujui, na watu wengi hawapendi kukubali. Kama kila biashara unaanzisha labda inaanza vizuri, alafu ukifika wakati wa kuajiri watu labda hawafanyi kazi vizuri, inakwama, kwa sababu hujajua jinsi ya kupata watu wazuri, jinsi ya kuwafundisha, jinsi ya kuwasimamia, na jinsi hata kuwaondoa ambao hawafanyi kazi vizuri. Kama kila biashara labda inakuwa na changamoto za kifedha, au kila mwisho wa mwezi kuna fedha, au una madeni makubwa, ni kwa sababu hujajua namna bora ya kuongeza kipato chako, kudhibiti matumizi yako, kuweka akiba na kuwekeza. Kama kila mahusiano yanaingia kwenye mgogoro aina fulani, ni kwa sababu kuna kitu hujakijua jinsi ya kukifanya kwa usahihi. Kwa hiyo ukichukulia kila tatizo lako kama kukosa ujuzi, kuna kitu ambacho hukijua, maana yake sasa unakwenda kujifunza kile ambacho hujakijua, unajifunza kile ambacho kinakukwamisha, na kwa namna hiyo basi utafanya tofauti zaidi, utafanya vizuri zaidi wakati mwingine. Kwa hiyo nachotaka kuambia nini rafiki, barua hii inabeba vitu vya msingi sana ambavyo nakusihi uvisome na uvifanyie kazi, kwa sababu kama hautabadilika ndani yako, kama hautachukua hatua za makusudi kuweza kubadilika, utabaki pale pale, utarudia makosa yale yale, yatakuja matokeo yale yale, na utabaki ukilaumu kwamba una bahati mbaya, una laana, una mikosi, lakini yote ni kwa sababu ya tabia ulizonazo, mipaka ambao unashindwa kuiweka, na zaidi ujuzi ambao huna. Na hakuna ubaya kwenye hayo, hakuna ubaya. Hakuna mtu anazaliwa anajua kila kitu, hakuna mtu ambaye mambo yake yamemnyokea. Wote tunapambana kuboresha tabia zetu, tunapambana kuweka mipaka ambayo ni imara, na zaidi tunapambana kujenga ujuzi ambao utakuwa mafaa kwetu. Ingia kwenye Tanzania Skills Academy, ingia kwenye barua za kocha, kafungue barua namba 191,
uisome na uifanyie kazi, maisha yako yaweze kuwa bora zaidi. Asante na ukawa na siku bora kabisa leo.